Baraza la Mawaziri limepitisha mpango wa ujenzi wa mabwa zaidi nchini katika juhudi za kuhakikisha maji ya kutosha kufanikisha kilimo na uzalishaji wa chakula nchini, hasa katika maeneo kame na nusu kame. Kwenye kikao cha baraza hilo mapema hii leo kule Mombasa kilichoongozwa na Rais William Ruto, mpango huu utatumia kima cha shilingi bilioni 85 ili kufanikisha. Vile vile baraza limeafikia kuandaa siku moja maalum ya upanzi wa miti katika juhudi za kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwenye mpango huu kila waziri atakuwa na kaunti mbili za kufuatilia kuhakikisha kuwa shabaha ya upanzi wa miti bilioni 15 inafikiwa kabla ya mwaka 2032 umetimia.